Mtazamaji, karibu sana pote ambapo unanitazama. Siku ya jana sisi wote tunajua kumeshinda maandamano katika miji tofauti ya nchi. Ila sababu nimejifikisha hapa Kirinyaga County, katika mji mmoja mkubwa wa huku Kirinyaga County, ni kwa sababu kuna mkanda wa video ambao uliweza kuenea jana, ambapo tuliona polisi mmoja akiwa ameshikana na wananchi akipiga polisi wenzake. Mimi nikaona hilo si jambo la kawaida, na nikaona lazima nikuje nitafute huyo polisi atuambie sababu tosha ya yeye mwenyewe kushikana na waandamanaji kupiga polisi wenzake. Shikiliana na mimi tunapotafuta majibu kutoka kwake. Habari yako? Mzuri. Mbona ulikuwa unapiga polisi wenzako? Usiniweke maneno kwa mdomo. Mimi kuna polisi nilipiga. Najua nyinyi watu wa media mnapenda sana kuchochea. Mnapenda sana ati nichukue video yenu ipate views. Mimi wacha tu niwaelezee venye tu ilienda hadi nikajipata hapa. So unataka kusema wewe si kupigana ulikuwa unapigana? Hapana. Lakini sisi tuliweza kuona mkanda wa video ambapo ulikuwa umeshikana na vijana ambao walikuwa wanaandamana ukipiga polisi wenzako. Sasa story ilikuwa hivi. Mimi vijana walinipata pale Kagumo Police Station. Mimi ni OCS wa Kagumo Police Station. Sasa wewe ni OCS wa Kagumo Police Station, lakini video zilionekana ukiwa Kerogoya town. Sasa si ungojea nikupeleke ama unataka kunipeleka? Sawa, tuelezee. Sasa nikiwa pale Kagumo Police Station, mimi kazi yangu si unajua nikupatia wengine duty nikiwa OCS. Na ilikuwa ni siku ya maandamano. Sasa nilikuwa mapolisi wote nilikuwa nimewapatia duty waende. Sasa mimi nikabaki peke yangu kwa station. Kilinda station. Mimi nilikuwa tu huko nasoma tu magazeti, naingia TikTok hivyo. Sasa mimi nikaa hivi nikashikwa na kahaja, nikaingia choo. Sasa mimi nikiwa choo, nilikuwa tu na scroll simu yangu TikTok. Naangalia hivi, nafuatilia maandamano, naona aya, kumbe ilikuwa serious hivi. Ilikuwa serious. Kulikuwa na makibizano. Kaona. Sasa si nataka kuamka sasa. Si nikaweka simu kwa mfuko ndivyo nimalize haja yangu. Kuweka simu kwa mfuko, nikashindwa, hiyo kelele imetoka wapi? Simu yangu nikatoa simu tena kuangalia. Kuangalia simu hivi, nimezima si yuko TikTok, nikasikia mtu amesema kuja hivyo venye huko. Nikachungulia nikaona aya, akasema aya, kasikia si ukuja hivyo venye huko. Hapo mimi nikashangaa, nikashindwa hawa watu wamejazana hivi huku nje wametoka wapi? Mimi nikaona hapa siwezi toka, wacha nijirushe kwa shimo ya choo. Juku ni kumeharibika. So juu ulipata mahali hakuna mahali pengine unaweza potelea, sasa pengine uingie ndani ya choo. Sasa si hapo sasa nikujificha sasa nijiokoe. Lakini nikakumbuka mimi ni OCS. Na ni mimi na wewe ni jasiri. Na nimetrainiwa. Niko na mafunzo ya hali ya juu. Sema wacha nitoke. Mimi natoka tu pole pole. Kuja hivyo venye huko. Si mimi nikatoka. Kasimama hivyo nikanyamaza. Kashiko na mmoja akaniambia tunataka tuambie msimamo wako. Kashido huyo ananiambia nini? Nikanyamaza kidogo. Tunataka utuambie msimamo wako. Kawaambia sisi hatufai kusema. So wewe ukawaambia tu kweli nyinyi hamfai kuwa mnatoa maoni. Sisi hakuna maoni tunaweza toa kuhusiana na maandamano ama kenye mnataka. Sisi tunafaa tunyamaze. Nyinyi mseme. Mtu akasema akafafanua vizuri. Tunataka useme kama uko upande wa raia ama uko upande hii mwingine. Nikanyamaza nikasema kwani mnataka aje? Haya. Kasikia. Sema one tap. Akili kaniambia usiseme. Si nikanyamaza kidogo. Kasikia. Sema one tap. Mimi nikasema one tap. Sema na nguvu. Mimi nikasema na nguvu. Kana amefurahia. Kawaambia si ni hivyo tu mlikuwa mnataka. Si nimesema basi na msiende kuambia mtu. Kaniambia hakuna. Sasa si wewe ni OCS. Sasa umesemea hapa kwako Kagumo Police Station. Sasa tunataka kukutoa hapa hadi Kerogoya. Hapa sasa penye niko. Uende usemee hapo mbele ya watu. Useme one time. Nikasema sasa hawa watu wanataka kunimwagia uga. Sasa nikangeta kidogo. Kana watu wako serious.
Nikamwambia simu mwacha tu nikuje kesho. Akaniambia utaenda ama uendi? Ya acha tuende tu. Sasa tukatoka police station. Sasa hata si kwenda peke yangu. Si walingoa hata hii kibao imeandikwa Kaguma police station. Tukabatana nayo hadi hapa Kirogoya. Ati ni utumishi kwa wote. Naenda sasa kutumikia Kirogoya sasa. Sasa kwa hiyo harakati wakaniangalia hivi. Unajua sasa wamefurahia, wamependezwa na mimi. Naenda nikiongea na wao, wakasema nachoka sana. Na wewe kwa mtizamo wako tumetoka kutoka hapo venye umesema ulitoka choo. Ukaambiwa useme msimamo wako. Ukaangalia hivi ukaona hawa ni watu tu wanataka tu kuongeleshwa, ukawaambia ndio wafurahie. Lakini huko unajua pia watakwambia uende useme hivyo mbele ya watu. Mimi siko natarajia hivyo. Mimi nilikuwa nadhani nawaambia hivyo tu. Niseme tu hivyo wenye wanataka. Alafu sasa waende kwingine. Kumbe bado wako na mimi. Kwanza hata walifurahia sana. Sasa hata wakajitolea wakasema ati nipande juu ya duthi. Na mimi nikaangalia hivi nikasema ai, nani apande? Usiesi mzima apande juu ya duthi. Kwanza nikajikausha kidogo. Ai, lakini nikaona hapana. Hata kama mimi ni mfalme, wacha nipande juu ya duthi. Nikakumbuka hata Yesu alipanda juu ya punda. Wacha mimi nipande, hata mimi ni mzuri. Nimepandishwa juu ya duthi. Si tukaenda tukajipata Kirogoya. Na kwa hii harakati yote kuna mahali uliumizwa? Ai, kuumizwa na nani? Ai, sikia hata walikuwa wanakuja wakinifurahisha sana, wakinibia tu mawibo. Unajua mimi pale kwanza niliitikia kenye walikuwa wanataka. Mimi hakuna mahali niliumizwa. Hapana. Na sasa kwa hii maandamano yote wewe ni nini yenye ulilan kama polisi mwenye alikuwa upande wa wananchi jana? Ni nini ulisoma? Mimi hata kenye nilisoma mimi niliona hawa jenzi hawataki mambo kubwa. Wewe tu sikiza. Usikausha kichwa. Jujue ukikausha kichwa hata wao wanakaushika kabisa. Juu tuliweza kuona mkuu sasa pale Kirogoya town tuliweza kuona video ukipewa mpaka kuku unaletewa soda hadi unasema umeshiba. Basi mimi kwanza hata sijaiona watu wazuri hivyo. Watu wa Kirogoya jenzi wenye walishikana kunishika. Mimi mbarikiwe sana. Juu jana nilikula kitu yenye sijaikula. Nikakula nyama ya kuku, nikakula samaki, nikakula pork, nikakula ya ng'ombe, yani cocktail ya manyama. Mimi mbarikiwe sana. Mkitaka mnaweza kuja tena. Hata naona uso wako imeng'aa kung'aa. Haukai venye ulikuwa unakaa jana. Unajua siku yako ikifika imefika. Na sasa unaweza toa maoni gani kuhusu hii mvutano tunaona kati ya polisi na waandamanaji ama mwananchi wa kawaida? Ama ulisoma nini? Mimi kwanza nilisoma kitu ya kwanza. Na hapo sasa wengine wasome na mimi. Juu hata nyinyi mnajionea na wengi walijionea. Hapo ukitoa kichwa unaonyesha kichwa kingine kubwa, kichwa baya. Ukitoa kifua unaonyesha kifua kikuu. Kifua kenye hata kiko na roho, kenye hata akionekani. Sasa pale tu ni kuwa na muelewano. Sasa mimi pale nilienda nikajifanya mzazi, nikasikiza. Kumbe hata jenzia hataki mambo mingi. Wewe sikia tu. Usikie venye wanalalamika na ujaribu sasa kufanya hiki kenye wanataka. Lakini ingekuwa sasa ni ile sasa ati kukibishana. Ai, sasa hiyo unadhani mimi ningekuwa wapi? Nyewe saa hii hata tungekuwa tunakutafuta. Saa hii out of hiyo kitu yote yenye tuliona, je, hauhofiki ya kwamba unaweza enda hivi upoteze kazi yako? Mi kazi si nilikuambia sasa, si hiyo kitu ilifanyika. Ilifanyika na wewe uliona. Sasa hata kupoteza kazi, hata mwenye ananifuta, si hata aliona ni kitu ilinipata ghafla. Hata kama ni wewe ulipatwa hivyo, ungefanya nini? Hapo hakuna kitu kingine yenye ungefanya. Mimi tu nilifanya tu venye hawa watoto walikuwa wanataka. Na sioni kama nilifanya jambo baya. Ulifanya tu kulingana na venye sasa ungefaa ufanye tu at that moment. Ile kujiokoa. Unajua inafika mahali. Unaona pana tu acha tu nisikize. Na sasa tukimalizia maana saa hii usha trend kila mahali, video yako iko kila mahali. Watu washajua sura yako. Unajua hiyo kuna impact yenye inakujanga nayo. Unaona maisha yako akichukua mkondo gani ama mkondo upi? Mimi kutoka jana nimekuwa nikitafutwa sana. Anapigiwa simu na kutoa hadi huko kwa station. Wananitafuta sana watu. Hasa makampuni. Wanataka kunipea kazi. Kazi ya nini? Ya kuwa brand ambassador. Sasa mimi nawaambia watulie kwanza. Kampuni yote yenye inataka kunipea kazi juu nimetrade.
Igoje nitengeneze red card, nijue bei, nijue hadi kulipisha. Unajua naweza lipisha pesa kidogo ama nilipisha pesa mingi. Na haifai. Na si vizuri. Mimi nimekwambia mimi ni mtu mzuri, mimi ni mtu wa kusikiza, kufanya vitu pole pole, na sitakai kukula kitu yenye si yangu. Kitu kingine tena natarajia natarajia kama kuna uwezekano, naona saa hii maandamano ya Kenya nimeweza kuonekana sana. Ikiwa kuna huko nchi za nje ziko na maandamano na zingetaka kushine na OCS wa Kagumo, mimi niko tayari, ni utumishi kwa wote. Okay. Yes. Haya. Asante sana kwa muda wako. Mimi ningekuombea tu Mungu akufungulie njia na aendelee kufungulia. Manake you are about to start a new chapter of your life. Amina. Mtazamaji, ni hayo tu kwa leo. Coco Studio.